Niko kwa ofisi, wale ambao ni wa upande wa upinzani, fanyeni kazi yenu, nayo serikali ifanye kazi yake. Kwa sasa ninaomba tu ya kwamba serikali ijaribu kuweka mikakati na mbinu ya kuleta gharama ya maisha chini, kwa sababu mwananchi ameumia sana. Zaidi ningeomba kwa serikali, hasa kwa president wa nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa Daktari Samuel, ni muombe ya kwamba gharama ya masomo imeenda juu na wananchi wametulilia mbali na karibu.